Kwingineko ni kwamba madiwani ambao kwa sasa wanafahamika kama wabunge wa kaunti wamekuwa na sifa ya kusuluhisha tofauti zinazowakabili kwa kupigana. Wabunge wa kaunti ya Isiolo walikabana siku ya Alhamisi baada ya kutofautiana kufuatia mswada wa kung'atuliwa mamlakani kwa spika wa bunge hilo. Katika sherehe ya kutoa shukrani ya mbunge wa Isiolo Kaskazini Joseph Samal, viongozi mbalimbali walikosoa tukio hilo wakisema ni mwanzo wa kuwagawanya wakazi wa kaunti hiyo kwa misingi ya kiukoo. Mary Kilobi ana taarifa zaidi. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa siku ya Alhamisi wiki jana katika bunge la kaunti ya Isiolo. Wabunge wa kaunti wakitofautiana kuhusu mswada wa kung'atua mamlakani spika wa bunge hilo Mohamed Tubi. Tukio hilo limekashifiwa pakubwa na viongozi mbalimbali wa kisiasa na hata wa kidini. Viongozi hao wameonya kuwa tofauti hizo zaweza kuenezwa kwa wakazi wa kaunti hiyo na kusababisha vita vya kiukoo. Hatutaki itoke nje ikuje kwa raia. Wacha ibaki pale kwa ile nyumba na ifuate hawa mahali wameenda. Viongozi hao walisema kuwa wabunge wa kaunti hiyo wamekuwa mfano mbaya kwa wakazi, hasa vijana. Kwa miaka mitatu ambayo imepita, kaunti ya Isiolo imekuwa na amani baada ya mzozo wa muda mrefu, na huku tukio hilo la hivi majuzi likionekana kutatiza amani. Swala la mikutano ya hadhara ambayo inaendeshwa na muungano wa CORD nchini halikuachwa nje. Hatutaki kila saa kutatizika, tunataka kuendelea mbele. Mikutano mingi na holiday ambayo sio official, tafadhali sana isimamishwe. Siwezi nikapiga serikali kwa sababu hii serikali ilipigwa kura. Ni kama vile tulikuwa katika uwanja. Sikuwa katika uwanja, tukaenda kupiga mpira. Wakaingiza mpira na mkono, ikasabakana ni goli. Tukaingiza na mguu, ikasabakana na offside. Viongozi hao wanataka serikali iliyopo mamlakani kupewa fursa ya uongozi hadi muhula wao ukamilike. Viongozi wa CORD wakiongozwa na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga wameapa kuendeleza mikutano ya hadhara wakishinikiza serikali kuandaa majadiliano nao. Mary Kilobi, KTN Leo Weekendi.